Residents of Kamulu Makongo Kipawa in Nairobi area are now calling on Kenya Power to intervene after a transformer lighting up the area was dismantled and everything stolen in it. The incident, which happened in the wee hours of the morning, left the residents in dark hours. Nimeamka asubuhi nikakuta stima hakuna. Ndio nikapata report ati mahali transformer ilikuwa imekuwa iko chini. Nimekuja hapa na kweli nikakuta the shell ya transformer iko hapa, nuts na mabati ile ilikuwa imefunga yako hapa. Kaelezwa wale walisikia usiku kitu saa mimi nilikuwa nimelala saa hizo saa 7 siku jua ikienda. Na nikasikia ati stima ya hii stima ilipotea kama saa 7. Inaonekana kama vile tunasikia kopa. Kaona tulikuwa tukiona kama hii mtu sijui ni wa mshaina alikuwa ananunua hivi. Hii serikali inatakikana ichukue hatua kali. Ikiwa mtu anakuja kutoa kitu ya bei kidogo na mtu mwingine wengine wanaenda kujitahalisha. Hii ni kitu inatakikana ichukuliwe hatua kali sababu saa hizi watu wako na chakula nyingi kwa fridge. Zitu nyingi zimewekwa kwa fridge. Wengine wanafanya na hizi na steamer kazi kama welding na the like. Hii inaonekana ni vibaya sana wakati serikali inang'ang'ana kutengeneza mambo wengine nao wanakuja kujifaidi. Na leo asubuhi ya leo tukianza kama kitu saa 3 ya usiku kulikuwa na stima ilikuwa na shida. Kwa inakuja ikipotea inakuja dim. Lakini hatuku notice. Mwendo wa kitu saa 7 kielekea saa 8 ya usiku stima zikapotea. Wakati zilipotea tukujua haswa karibu nini. Lakini asubuhi mtu mmoja wa area hii alipita kwangu akaniambia ni report kwamba stima kuna transformer iko pale kwa junction ambao imetolewa mafuta. Na wakaaji wakajitokeza na tukaona ukweli transformer imekuwa dismantled, vitu ya ndani zimeenda na hatuna stima kwa wakati huu. And a section of